Kuna baraka zinakuja ziko na milango nne. One, Mungu anakubariki ukimpatia sadaka fungu la 10 hiyo matoleo. Number two, Mungu kuna vile ameweka baraka zingine kwa wazazi, your parents. Wazazi wako wako na kitu wamekufichia. Hata kama wameisha hawana kitu, hawana pesa, ni maskini, wanakaa ghetto. Don't think they are just ghetto like substances. No. Every human being akona kitu kizuri ndani yake. Kuna watu hawakufanyika wafalme lakini they made a king. Kuna watu walizaa wafalme lakini wao waliishi ghetto. So they had something good inside. Kuna watu wako ghetto saa hii kwa slums lakini wako na magari lakini ziko ndani yao. Sitatokelezea kwa watoto wao. Everybody has got something. Usidharau mzazi wako ukasema kwamba hawezi akakubariki ati kwa sababu hana hiyo kitu. They are inside. Sika, anaweza kazirusha kwako sitokelezee kwa aga yako. Make sure that you please your parents. Number three, kuhani, my pastors, watumishi wa Mungu, I can bless you. Wengine sasa wamesha pendeza Mungu kwa mambo yote, wanabaki tu kunenewa. Washa pendeza Mungu na sadaka na matoleo, wengine wametuma kwa mapastors wao. Sasa wanataka tu kunenewa. Tungekuwa na uwezo wa kubariki kila mtu kwa barabara, tungefanya, lakini is against the spiritual rules. Lazima sheria fulani zifuatwe na Mungu ndio uonekane kama umequalify. Number four, ukisaidia hawa watu wako kule chini sana, uwasaidie na ile kidogo umepata, you provoke the God's blessings upon your life.